Aya. Aya. Que umbu hoye. Que umbu hoye. Abantu bami ntombi ya mole. Mogo ogete. Tuwa ikire ke umbu. Mheshimiwa Rais, karibu. Hapa ke umbu. Hapa ndio ke umbu. Hapo ukitaka ndizi yoyote. Hiko. Ukitaka avocado. Iko. Ukitaka miwa. Ukitaka vijana wa pikipiki. Wako. Mheshimiwa Rais, vitu mbili peke yake kwa sababu ya wakati. Tunashukuru kwa sababu ya wewe kuja hapa Kiumbu. Tuko na hospitali level 4 hapa. Tumeweka, unajua ile iko hapa nyuma kwa ile building. Na ni ile mjengo ya zamani. Tungeomba tafadhali mheshimiwa, tukishirikiana na serikali kuu kwamba iwezekane tuweke pesa kidogo pale itusaidie. Hiyo hospitali ilikuwa imelala, tumeleta mashine ya kusaidia kina mama wakati wanapata watoto, tunaendelea kuimprove. Kando na KTRH ndio iko katika barabara kuu kutoka hapa mpaka Tanzania. Kwa hivyo nitaomba tafadhali hawa wabunge wetu, mnapoweka kitu kidogo, nyinyi tafuta hizo hospitali kubwa ambazo ni Mtanzania akiumia ataweza tibiwa. Akiwa ni ndugu yetu mjaluo hapa akitibiwa, akiumia atatibiwa. Ikiwa ni mkale anaenda hapa anatibiwa. Ikiwa ni Masai anatibiwa. Hiyo peke yake. Mheshimiwa Rais, nimekuambia yale matanga ambayo tunakuwa nayo hapa Kenya mzima, nadhania sisi tunapoteza watu wengi. Na nitauliza serikali yako ijaribu ku understand research what exactly is happening to our region, either it's that cancer. Because ukweli mheshimiwa, vile nimekuambia, hapa kwa wiki utapata watu watano wamekufa katika wodi moja, na wodi tuko na 45 kwa wiki. Kwa hivyo ukiweka hata kama ni watu wawili wawili kwa kila wiki, wiki 4 watu 9, weka 10, ni watu 400 wanakufa. Kuna shida. Naomba tafadhali serikali yako kuu, kwa sababu iko na uwezo, itusaidie. Kitu ya pili, watu wetu, mlisikia juzi chama cha ODM kilinipea kiti cha deputy party leader. Si mlisikia hiyo? Sasa mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru kwa sababu wewe umeamua kwamba tutafanya kazi pamoja na chama cha ODM. Sisi kitu tunasema ni kwamba wewe tengeneza nyumba yako hiyo, na sisi tutakusaidia, kwa sababu inchi hii ikianguka haitakuwa ni rais pekee. Afadhali wewe uko na nguvu utaweza toroka. Hawa watu, mimi na wewe tutaweza toroka. Sisi tutaweza toroka, mimi na wewe, lakini hawa wananchi ni wataumia. Tunashukuru kwa sababu ya kuhakikisha kwamba serikali imekuwa kubwa, na wale waingwana tumepea wewe, kwa sababu mheshimiwa tulikuwa naita Sakayo shuka. Sasa tumepewa wewe watoa ushuru wengi. Wewe utaambia shuka kwanza kabla mimi sijashuka. Kwa hivyo mheshimiwa Rais, sisi tunakaribisha hapa Kisii na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asante na Mungu awabariki. Asante. Asante. Chanda.